Yo, the gymna man. Yo, yeah, paradiso. Couple of finest. Skiza, yo, tunde kazi. Leo naenda kesha, nasikia kuna pasta Anatoana mapepo. What? Leo naenda kesha, nasikia kuna pasta Anatoana uchizi. Yo, leo naenda kesha, nasikia kuna pasta Anatoana mapepo. What? Leo naenda kesha, nasikia kuna pasta Anatoana uchizi. Leo naenda kesha, nasikia kuna pasta Anatoana mapepo. What? Leo naenda kesha, nasikia kuna pasta Anatoana uchizi. Leo naenda kesha, nasikia kuna pasta Anatoana mapepo. What? Leo naenda kesha, nasikia kuna pasta Anatoana uchizi. Leo naenda kesha, lazima watapenda hama pasta wasienda. What? Daily kubeg, ati sadaka, kwani mshaku wa mabega. I don't care, hakuna kuspare, mapasta fake no achana. Wacheni ukonman pana, kutumia jine ya bwana. Leo naenda kesha, lazima mtajuta, wile nimekamu kwa pasha. Pasha, pasta na ponye, ati mjiza, kume nguvu za giza. Giza, nikaa kuigiza, kume sadaka kwa mbosha nazidi kuingiza. Mshuwe ni lazima mtajuta, narudia ni lazima mtajuta. Leo naenda kesha, nasikia kuna pasta Anatoana mapepo. What? Leo naenda kesha, nasikia kuna pasta Anatoana uchizi. Leo naenda kesha, nasikia kuna pasta Anatoana mapepo. What? Leo naenda kesha, nasikia kuna pasta Anatoana uchizi. The gym na hapo YouTube man. Tabisa my fans, tabisa my fans. What?